DJ Sports. Baada ya kukamilisha mikakati yote ya usajili kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, bila shaka tunafahamu ya kwamba yote ambayo yalikuwa yakiheadline kupitia social network mbalimbali, hasa kuelekea katika dirisha kubwa la usajili, moja kati ya update kubwa iliweza kudhibitishwa kutoka kunako klabu ya soka ya Simba siku hii ya leo, ni kuhusiana na usajili nguli ambao utakwenda kutambulishwa kunako klabu hiyo. Na tumeweza kuona mengi ambayo yaliweza kujili, hasa ni kuhusiana na kocha Lobetinho Olivia, mara baada ya kuweza kupeleka faili lake la kuhitaji wachezaji kadhaa ili waweze kusajiliwa kwa wakati kabla ya kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku target ya klabu ya soka Simba ni kuwepo katika michuano ya kimataifa. Moja kati ya ripoti kubwa ambayo inazidi kupamba kasi, moja kati ya taarifa ambayo inasemekana ya kwamba baada ya kukamilisha research mbalimbali kulingana na matakwa ya kocha Lobetinho Olivia, sasa ni wakati wa Simba Sports Club kufanyia kazi yale yote ambayo yalikuwa yakihitajiwa na kocha Lobetinho Olivia, ya kuhakikisha wanakamilisha sajili za wachezaji mbalimbali kwa wakati ili waweze kuja kutambulishwa kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, basi tutaweza kuona nani na nane ambaye aliweza kusajiliwa kunako klabu ya soka ya Simba. Lakini moja kati ya taarifa ya ndani kweli kweli, inasemekana ya kwamba Simba Sports Club imeweza kukamilisha saini za wachezaji kadhaa ambao huenda hivi karibuni wakaweza kutua kunako klabu ya soka ya Simba mara baada ya kukamilisha saini zao kwa upande wa vilabu vyao. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo inasemekana ya kwamba ni kuhusiana na skauti mkuu wa klabu ya soka ya Simba ambaye hivi karibuni ameweza kutambulishwa, ambaye ni Meriz Dada, mara baada ya kuweza kufanya uchunguzi mwa wachezaji kadha kadha na kuweza kujilizisha na kuwapa mikataba ambao ya kuja kuitumikia klabu soka ya Simba, ambayo kwa sasa ikiwa inahitaji kutengeneza kikosi kwa udi na uvumba ili waweze kurudisha makali yao ambayo waliweza kuyapoteza hivi karibuni. Sofa tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club iliweza kupoteza mataji yote kwa msimu huu, lakini pia kwa upande wa ligi kuu soka Tanzania bara ni mara mbili misimu miwili mfululizo Simba Sports Club wameambulia patupu, na hivyo mashabiki wakiwa wanahitaji kuona Simba Sports Club inakuja kwenye ubora zaidi na kuweza kuwania mataji mbalimbali. So far Simba Sports Club itakuwa ni mshiriki wa kombe moja tu pekee ambalo ni Super League Cup, ambalo ndilo kombe wanalisubiria kwa sasa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, waone kama wataweza kumudu mikiki mikiki iliyopo huko. Sofa tumeweza kuona kwamba Simba ndio klabu pekee hapa Afrika Mashariki na Kati kuweza kuchaguliwa kushiriki katika michuano hiyo.